Wow. Haya, Mungu mbele kweli, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Leo nimeamua sasa ni surprise. Ndio mke wangu nimemjengea huyu, sasa ndio nimemjengea Runda Ukambani. Kitu ya kwanza tuna appreciate Mungu mahali ametutoa. Sisi ni hata ukituangalia sisi ni wadogo sana, lakini ile mambo tunafanya kitu, yani ile mambo tunafanya mambo ya watu wazima, na ile imetufikisha hapo ni kufanyia Mungu kazi, kutithe. Ndio Mungu amefungua milango. Wengine wanaweza ona watu sijui wako nini, lakini Mungu ametuinua kimapato, ametuinua kazini, yani hata kutembea kwetu Mungu ametuinua. Na siri youth wale wako pale ni kutithe, ni kufanyia Mungu kazi. Nimeamua sasa nikuje nionyeshe mke wangu Runda Ukambani. Ananionanga tu akiwa kule Nairobi, kila saa niko hapa nyumbani, anaona nikiingia live yetu ana watch, lakini nimeamua nimlete live sasa. Tupige kwanza austua kidogo, ndio sasa tukuje tumalizie ni harakati ya rangi nini, tunaendelea kazi. Karibu. Hata uwezi. So hapa tuko na gate. Hii ndio gate yangu. Nenda kuja hii side Kuja. Hii ndio gate. Kuna perimeter wall pale. Nipo karibia. Karibu nyumbani. So hii ndio gate yetu, tunaendelea bado na kujenga. Gate yangu natengenezewa pale Kiambu Road. So hapa ndio nyumbani, nataka tupige austua. Mimi na mke wangu leo, mimi na yeye mbamba tumbamba. Nimemletea Runda Ukambani, ile kitu nimemjengea. Na nyinyi mko pale sasa, nataka Mungu awainue. Pia muende mjengee mke wenu mahali pazuri kama hapo. Kuja tena. So hapa niko na nyumba ya watchman. Huyu nao kuongea. Hapo niko na nyumba ya watchman. Pia kuna karibia. Kuja. Hizi ni flower bed. Nimejenga flower bed, nimejenga maua. Unasemaje? Ama homa ndio mingi. Akona homa. Nasema akiongea nasikia. Wow, tunapiga usio ukiwa na homa. So kuja this side. So hapa nitatengeneza staircase. Kuna hii mlango iko pale. Kuna hii mlango iko hapa. Nitaweka staircase. Na nataka unichukue venye nitakuwa naelezea kwa hii video hii, lazima itrend. So hapa naweka staircase, na staircase nataka nikuje niweke nini? Prezzo na mataa. Ukiangalia hii flower bed pia kuna mataa, na mataa ingine ndio hii. Pia kule kuna mataa. Na bado hii mnaona wanakatia hapa watu wa stima, hii ni mataa, na mataa ingine iko the other side pale kuna flower bed. Hapa katikati naweka kaburo. So hiyo taa zitakuwa zikamulika hizo kaburo. Hata nikiangusha sindano hata usiku, nitakuwa tu nainama na ichukua. Unaonaje? Si Runda Ukambani? Mambo iko sawa. So hapa tutaweka kaburo. Hii tunaweka kaburo. Wacha tuombe hiyo homa ishe. Unaonaje? Iko sawa? Hii nikupee mic. Kuja sasa. Twende pale, sio? Wow. Kuja. Sasa hii ndio garden. Mimi sasa nataka tukikuja hapa kama ni Christmas, mimi wazazi wangu, wewe, tutakuwa tunakaa hapa. Ukitaka kulala, unalala hapa. Hata kama ni usiku, unalala mahali. Wewe panda hapa juu. Unalala mahali pazuri. Niliwaambia kozi unaniulizanga, nasema naleta Runda Ukambani. Hii sasa ndio Runda Ukambani mahali pazuri. Unasikiaje? Naweza sema kitu? Nimefurahia kufika kuona kazi umefanya. Congratulations. Thank you. Mungu azidi kubariki. Mambo iko sawa Kabisa. Umeongea? So hii ni mataa. Hii itakuwa inawaka usiku. Hii ni mataa ya garden. Na ukiangalia this side kuna hizi tena ni mataa. Nitakuja niweke grill. Hii ni mchanga nimebackfill. Mimi nimejenga juu ya mlima na kutoa hiyo level kutoka kwa nyumba nikapeleka pale. Ile ukuta side ya nje pale nimeitumia kama perimeter wall. Lakini ukiwa side ya ndani hii ni kama garden. So hapa ni kama
hii nimetumia, so pale nitaweka grill juu ya watoto, na nimeweka mataa pale juu, kuna hii mataa. So usiku cause stima nitaweka next week, ndio wana drop stima watu wa Kenya Power. Hii tukiwakisha usiku itakuwa ni Runda Ukambani. Ile ni gate yangu kuja. Wewe unaniulizanga ile ni gazebo. Na ukaribie. Hii ni gazebo, na hiyo gazebo sasa nimetengeneza hapo juu. Kunaweza nyesha tu in case of tukiwa tumekaa hapa, tunaenda tu tunakaa pale. Kuna sehemu nimeweka TV, kuna fireplace usiku, itakuwa tu tunawasha moto hapo, na kuna pillars hapo pia. This side kuna underground tank. Hii ni underground tank. Kifuniko wake inaendelea kutengenezwa. Hii inabeba 98,000 liters. Maji ya gate, maji ya hii gazebo, maji ya ile closed gazebo, main house, yote inaingia hapa chini. Ndio mnaona imefanya hii nyasi ikae hivyo, na ni maji fresh, ni maji ya mvua. Tutembee. Hapa sasa tunakuja tukiweka kabro. Atuombe Mungu atubariki na pesa, ikusurprise na gari siku ya usoni. Sasa hapa ndio nitatengeneza kashe. Hapa ndio natengeneza kashe. Hii nyumba ndio nimejengea wazazi wangu. Mamangu alikuwa na ukaribie juu ya sauti bwana. Mamangu aliniambia ananiombea sana nipate pesa. Yeye hataki kukaa hii nyumba, nilimtengenezea. Sasa akiangalia hii yangu na hii yake, ameniambia yeye anataka kukaa kwa ghorofa, anataka nibomoe hii kitu. Na mimi nilimwambia, na akaniambia hiyo kitu ni lazima akae kwa ghorofa, cause yeye ananiombeanga kila siku. Mungu bariki, sikia hayo maombi, lete pesa nijengee mamangu ghorofa. Kila siku lazima apige magoti atuombee. So huu ndio mke wangu. Kule ndani kazi inaendelea, shida kuna giza. Tutakuja time wenye kutakuwa na nini job. Sijui kama itaonyesha tumefika late, tulikuwa job. Ukiangalia tunaendeleza mambo ya gypsum job. Gypsum ndio inaendelea. Huku ndani naona kuna giza na hakuna nini. Gypsum ndio inaendelea huku ndani. Unaonaje? Si Runda Ukambani. Umefurahia? Wow. Hata utaki kuongea ni kufurahia. Twende. So hiyo nimekwambia ni gazebo. Tunaendelea pia hapa kuna pembo za white. Kuna pembo za white, hizi ni mataa. Hii ni mataa, na pia kule kuna mataa. So usiku tukiwakisha hizo mataa, yani kutakuwa inamulika kila mahali. Nataka hata kukiwaka usiku utakuwa unaona ni mchana. Hata huku kutakuwa unaona mwangaza hata kuliko mchana. Wow. So kuna kitu nataka kuelezea watu. Niona nilizanga ile nyumba ni ya nini? Ile nyumba nilijenga hii nyumba tukiwa pale Kitengela. Sasa geuza kamera ituangalie. Nikijenga pale Kitengela tukiwa pale, unapatana na akina Neville. So ile saa mimi nataka kuwatch game ya Arsenal wakingonga Man U. Si Arsenal, mimi si Arsenal, ni Chelsea wakingonga Man U pale. Unapata sasa hiyo watoto wanasema wanalia, wanataka kuwatch katuni. Ndio mimi niliona nikikuja hapa nyumbani, juu nyumbani ni mali kumetulia sana. Sitaki hiyo mambo. Watoto nimewatengenezea kwao hapo sitting, watakuwa nasumbuana na wewe. Lakini kwako bedroom tumeweka TV. So watoto wakiwatch tu katuni hapo. Mimi sasa pale ndio nimetengeneza kitu inaitwa gazebo. Wenye hawajui gazebo, mimi nikikuja sasa na marafiki wangu, hakuna haja ati twende pale sitting room. Mke wangu akuwa anatuletea chakula pale, na mnajua tu watoto ni wale. Unaweza letewa kuku pale, anakimbia tu anachukua. Ndio maana nilijenga gazebo pale. Tukikuja tu na waheshimiwa wa huku, nikikuja na kina nani marafiki zangu, tunakaa pale. Sasa hiyo ndio gazebo. Kama ni chakula tunaletewa pale, kuna TV, kuna wifi, kuna kila kitu. Mimi nikitaka kuwatch hata game gani, nikitaka kuwatch movie gani, hapo sitakuwa nasumbuana na watoto. Kozi watoto watakuwa wako pale sitting wakiangalia cartoon. Mke wangu akitaka kuwatch ako kule bedroom kuna TV. Na msisahau nyumba yangu iko na attic bado kule juu, nitaweka TV. So hiyo ndio gazebo. Kuja. Hiyo ndio gazebo.
ile nimejenga hapa. Unaona sasa hizi ni molding. Hii ni ile kazi nafanya. Na kwanza uingia hapo YouTube ni Prezzo Logistic Modding, subscribe my channel. Ingia pale TikTok ni Prezzo Logistic Moddings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Moddings, unifollow. Website ni Prezzo Logistic Moddings. Pia niko na ofisi yangu iko pale Utawala. Ukifika Shooters tuko hapo wana team Prezzo. Yap. So, hii ni ile kitu nilikuwa naniuliza jana. Nilikuwa naoneshana live. So, unaweza kaa chini. Ako kaoma kamekukalia. Huwezi ongea. Uko na sauti. Tutaongea next round Lakini umefurahia yale mambo tumefanya hapa. Hayo ni yale maombi unaniombeanga. Ndio amefanya na nitaelezea watu. So, hii ni staircase. Wamekorodia sasa hivi kanyango. So, hii ni staircase. Hizi staircase nimeweka hapa. Pale juu ukiangalia nitakuja ni backfill. Hii ni perimeter wall. Nitakuja ni backfill na nikibackfill pale nataka nikuje nipande nyasi. Nikimaliza kupanda nyasi niweke swing. Kama ni watoto wangu tu watakuwa na swing hapo. Kama anataka kulala kwa nyasi wanalala hapo. Unaona side ya mbele iko sawa, side ya nyuma hii ndio sasa tunaendelea, ndio maana umeona nimejenga hivyo. Na hapa nitaweka flower pot, niweke flower pot na nikuja sasa hapa nifanye molding na niweke ka grill kidogo. Ndio sasa side ya pale nitapanda nyasi. Pia hapa sasa tumebakisha hii nafasi. Hii yote nitakuja niweke floor, tutakuja tuweke Prezzo. Hii nitaweka Prezzo. Ndio sasa hii side ya nyuma utatumia kama ukifua nguo utakuwa unaanika hapa sasa. Kutoka hapo kwenda kule ndio tunaweka hizo nini, tutakuwa unaanika nguo hapo. Sasa watoto wanakuwa tu wanacheza hapo kama ni kuswing cause na the other side kule juu naendelea tu pole pole. Nataka nijenge standi za matangi na the other side pale juu nitajenga swimming pool. Unaona tulienda Friday kuswim peke yake tuliambiwa kila mtu ni 3,000. Na tukaingia pale hatujui kuswim. Mimi kuuliza naweza pata flota nikaambiwa angalia huyo kijana mdogo na sasa hiyo nilikuwa tumelipa 9,000. Kwa hivyo hapa kwangu sasa nikaona najenga swimming pool hapa kwangu. Sitakuwa nalipa swimming pool mahali. Tutakuwa sasa tuna swim hapa kwangu mimi na familia yangu. Si Mungu ametuinua. Kwa hivyo kuna kitu nataka kuambia. Ukitaka wenye anafanya kazi ama mwenye ameoa, ukitaka boma yako ikuwe na pesa, wanawake hawa unawapea heshima, usiwapee stress. Ukifika kwa nyumba tu pate bibi yako amefurahia, hiyo boma iko na pesa. Lakini upate huyu ako na kisirani, hata kazi unasimamishwa immediately. Kwa hivyo mimi nimeappreciate sana. Una feel aje? Kuna time nakumbuka vizuri tukiwa kule nyumbani nikikuapproach. Kuna wasichana walikuwa wanakuambia umeshikana na mtu wa mjengo. Anainua mawe ya 9 na ulilia sana hiyo siku. Lakini hao walikuwa hiyo acha tuache ulilia sana, lakini Mungu mbele. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wenye walikuwa nakuambia ulishikana na mtu wa mjengo, haina shida. Mjengo mani siku moja anaweza kuwa king. No problem. So nimeshukuru sana clients wangu, nimeshukuru sana mafans wangu na muendelee kutupatia kazi. Mimi nafanya kazi ya molding, nafanya kazi ya plastering, nafanya kazi ya landscaping, nafanya kazi ya painting. So kila kazi wana team Prezzo pale. Ukitaka kujengewa tutafute, ukitaka nyumba kama hizi zangu nitafute. Tunakufikia kila mahali. Kazi yetu ni countrywide na muendelee kusubscribe hapo YouTube. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tunawapenda sana. Bye bye.